thamani, ila una gharama zake. Mama, kumbe mtoto amesifia mani ni afande? Na. Karimu. Na kwa mujibu wa sheria za mahakama zetu, utatakiwa kurudi gerezani na utaletwa hapa mahakamani tarehe 27. Naomba mniache. Japo niende na mimi nikasimame kwenye kesi ya baba yangu. Kuna mtu anaitwa Big. Huyu Big anafanya yote haya kwa kulipiza kisasi. Kisasi? Yaani nimefika hapa, salamu yenyewe nimeilazimisha kuitoe. Kumbe ya kakangu hujafuatilia. Bize. Na huyu kisuri suri. Uhuru na tamani, ila una gharama zake. Kikweli na tamani. Uhuru na tamani.